Ile kitu zamani ilikuwa inatusumbua. Tusiweze kushindana katika chama these major parties ni ukosefu ya demokrasia katika hizo vyama. Vile mnajua, apart from those who are elected on UDA ticket last time, sisi wale wengine tulikuwa tunashindana ili tupate tikiti ya serikali in court. Haikuenda vile ilatakana, hakukuwa na nomination. Lakini leo hii, ile kitu imedhibitishwa ni ya kwamba, in the last election, ile chama ya pekee ambayo ilifanya free and fair party nomination, ilikuwa UDA. Na nina hakika, 2027, mambo itakuwa bora zaidi. Wale wamechaguliwa kuanzia governor, MP wawili, MCS na women rep, Mwenyezi Mungu ndiye mwachagua. Nyinyi mulikuwa sababu. Viongozi wanachaguliwa na nani? Nyinyi mnafikiri nguvu yenu ndio iliyopatia watu viti? Sivyo. Mimi niliwania 2013 sikupata, 2017 Mwenyezi Mungu akanijalia. Kwa hivyo kile ningewahimiza, mambo ya campaign tuongoje 2027. Sote tuingie kwa chama ya UDA, tuwasilishe tusajili wafuasi wetu katika chama. Ikiwa ile taratibu Secretary General amesema itafuatwa ya watu kuanza kutafuta kura kuanzia polling station, mwenye atashindwa kwa party nomination ataridhika. Ikiwa wewe ni governor, hutakuwa governor ya kabila fulani. Ukiwa wewe ni MP, hutakuwa MP wa kabila fulani. Ikiwa wewe ni women rep, hutakuwa women rep ya kabila fulani. Utakuwa women rep ya chama gani? UDA. Demokrasia ambaye imekomaa dunia mzima, hakuna ile iko na zaidi ya chama mbili. Last time tulijaribu kwa sababu vyama hazikuvunjwa, lakini tulikuwa na mrengo mbili, Azimio na Kenya Kwanza. Lakini ikifika 2027, ikiwa Kenya yetu itaendelea, tunataka tutuwe na chama mbili, UDA na labda ODM. Kwa sababu sisi wa UDA tutapambana na hiyo ODM. Sawa sawa? Ikiwa chama inaimarika, haita kusumbua hata mtu fulani akichaguliwa, kwa sababu serikali itaendeshwa kupitia policy ya hiyo chama. Kwa mfano ukiangalia Amerika, kama we ni Democrat, haijalishi nani anakuwa president, hiyo president, ile policy anafuata ni policy ya chama. Ikiwa we ni Republican, haijalishi nani ameteuliwa kupitia ile taratibu ya chama, kwa sababu president akifika pale, kuna vitu inajulikana ya kwamba a Republican president lazima atafanya, awe Trump, awe nani na kadhalika. Nili congratulate yeye, nikamwambia tutapatana 2027. Na tunamuombea apone. Na hata saa hii yako sawa, hata nimezungumza naye hata mimi mwenyewe. Sawa sawa. Kile ningependa kuambia ya mwisho, kuna kisa moja katika Qur'an, Suratul Kahf. Kuna mtu Mwenyezi Mungu alimuneemesha, akamjalia shamba lake ikafanikiwa sana, na alikuwa anajigamba sana. Na mwenzake, jirani yake, mambo yake haikuenda mzuri. So huyu mwenye ajajaliwa vizuri akamwambia, hii neema Mwenyezi Mungu amekupatia, ukijigamba nayo sana, Mwenyezi Mungu anaweza kukuonyesha neema inatoka kwake. Wakaamukia ule mjamaa, akakuta shamba lake, sijui balagani litendeka, saa ile anakuja kuvuna shamba imezambaratika. Kwa hivyo ningependa kuhimiza, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya kuongoza, tafadhali sisi tutawapatia nafasi, tutaunga mkono. Mambo ya kusema sijui yadi nedida, sijui olola, tuachane nayo. Sawa sawa? Sawa sawa? Tuongoje 2027. Sawa? Na tutamenyana kwa UDA. Mwenye atashinda tutamuunga mkono? Si mwenye atashinda tutamuunga mkono? Yes. Asanteni sana. Na mambo ya ukabila, na mambo ya ukabila, kusema ati kabila fulani hawafai kupewa kitu, lazima mujue sisi wote
tuko na haki ya kuishi hapa Isiolo. Na Ruto akipatia Mborana nafasi, hajafanya makosa. Tumpigie makofi tafadhali na kwenda kuketi. Tumpigie makofi. Haya, haya. Unasikia? Asante sana governor, chukua mic. Tuko pamoja. Kuanzia leo governor, mambo ya Holola sijui hadi Nejida atakusikia. Sawa sawa. Ya UDA. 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 Asante. Aye, aye, why me go?